بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وبشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، كمسمامة كذلك آية شير نسابة aya ambazo zinatuambia mwisho wa matokeo ya vita na Bani Quraidha Mayahudi, ya kwamba Mwenyezi Mungu amewateremsha katika ngome zao baada ya hisar, walipozungukwa blockage kwa muda siku 25, Mwenyezi Mungu akatia hofu, wakashusha wakashuka kwenye ngome zao, wakatoka nje kusalimu amri. Na hiyo kama ilivyokuja katika aya 26, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim, akawateremsha Allah wale ahli alkitab na kusudia Bani Quraidha, Mayahudi Bani Quraidha, min sayasihim, katika ngome zao za kila aina. Kuna qal'a, kuna hisn, alhusun walqila' zote pamoja kwa jina as-sayasi, min sayasihim, kutokana na ngome zao. وقذف في قلوبهم الرعب، نمنزي مungu akawavurumishia nakuatia alqadhfu, kama unavyopiga bastola bunduki au nini, qadhfu ni kutoka kitu kurusha kwa nguvu yani. Basi Mwenyezi Mungu amewatia hofu katika nyoyo zao, waqadhafa, wanaweza kutumia adkhala fi qulubihim ru'b, kuingiza tu, lakini kuonesha mwingizo wenyewe wa nguvu, ili hofu hiyo kubwa ar-ru'b panic watoke wenyewe wakitaka staki wasalim amri. Waqadhafa fi qulubihim ru'b fariqan taqtuluna, kundi katika hao mnaua, wataasiruna fariqa, na wengine mnawateka. Na kama wanavyosema katika riwayat, kuna waliosema baina ya 400 na 600 wale fariqan taqtuluna, vijana wao wenye kuweza kushika panga na kuingia katika vita, baina ya 400 mpaka 600, baina ya 600 mpaka 700. Na hii kukupele magnitude au ukubwa wa idadi yao, kwamba wanaweza kufanya jambo katika jamii idadi kama hiyo. Hao ndio wenye kuweza kupigana yani, ama wengine wanawake na watoto tena wengineo. Kwa hivyo, na halafu baadaye mwisho akasema aya 27, lazima tuchukue aya hizi mbili ili tuweze kuconnect na aya 28. Kwa hivyo hapa nasema wa urathakum ardhahum wa diyarahum, na akakulisheni nani? Allah subhanahu wa ta'ala amekulisheni nini? Ardhahum, ardhi zao, wa diyarahum, na majumba yao, na hii nakusudia ngome zao zilizokuwa ndani pia, majumba yao madhubuti waliojenga. Alafu tena wa ardhan lam tatauha, na akakulisheni ardhi ambazo nyinyi wenyewe hamkuweza hata nini kuzikanyaga, au nyayo zenu kuzisogelea na kuzikanyaga. Alafu anasema nini? Wakana dhalika, wakana Allahu ala kulli shay'in qadira, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Natija ya vita vya Ahzab, ikiwa Makureshi lam yanalu khaira, hawajapata chochote katika mali za ngawira wala chochote, lakini Mwenyezi Mungu amewapa waumini jua kwa udhaifu wao, na kwamba hawajashiriki katika mapigano ya hasa ya kuitwa mapigano kwa idadi ya 13,000 huko 10 na huko 3, haiti mapigano wale kidogo wanachupachupa au mubaraza baina Sayyidina Ali na Amr ibn Hud na wengineo, mmoja wao aliyokufa, bali si chochote kwa sababu si vita. Kwa hivyo mali yao ikawa ni ngawira kwa kuitwa kama kwamba vita, kwamba wamehangaika ili ngawira ile iwe kwa tabu wamepatia kwa nguvu na kupoteza roho, la wallahi, ilikuwa ni kuchukua. Mwenyezi Mungu ndio aliowarithisha au rathahum, Mwenyezi Mungu
Rishisha au rasakum amekurithisheni mali ambayo hujaitegemea. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, wa kana Allahu ni qawiyan kana Allahu ala kulli shay'in qadira, muweza alqudra alilahiya, nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ngawira ya Bani Quraidha, taban kinachofuatia ni kwamba hakika wanawake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mkubwa wa watu wote, na yeye ndo mwenye amri ya kugawa ngawira mali zao na kwa bila shaka tumepata mali nyingi ngawira, na kwa first time kwamba Waislamu wameweza kusanya ngawira. Vita wa Badru wamepoteza roho ngapi? 14. Na tabu ya vita wa Uhud ndo kabisa karibu 70, nasikia ule ghafla tu katika kuwaporudi Khalid Walid na jeshi lake katika kubi haitazama idadi yote, halafu mwisho anaondokea patu. Bahati kwamba nini wangeendelea wale mashirikina siku ya vita wa Uhud, lakini Mwenyezi Mungu hajataka. Wangelicheka mji wakawachukua wakafanya wanavyotaka, lakini alhamdulillah wakakimbia kenda sawa baadaye watu katika Uhud. Na vimekuja vita vitatu, jeshi kubwa 10,000 na waliokuja kutoka kwa ajili ya kupiga Uislamu. Ngawira gani waliowahi kuionja isipokuwa ya Bani Quraidha? Taiba nyumbani kwa Mtume, unajua tena wanawake. Sasa vipi ya Rasulullah, na sisi tunataka nafaka, tunataka tuongezewe, tunataka pesa. Sisi tumepata ngawira, si ndo maana yake? Kanaisa saiba ya jamaa, mimi sina chochote. Sasa haya mambo yalimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wake zake wote walishikilia jambo hili kwamba nini na wao wapate ngawira. Na ikawa takriban inasemekana kwa baadhi ya riwayati mwezi mzima naye anahangaika na jambo hili, mpaka mwisho akawa anapigiza kelele na Hafsa, akaambia basi ndio msemaji Hafsa. Sasa akasema mimi ndio nitamwita mtu amue baina yetu. Akaambia basi, akamwita Umar Khattab babake Bibi Hafsa, akamwelezea shida ile. Tena anaambia Rasulullah, ugawe kwa haki, useme usiseme ila qawl haq. Umar Khattab nusa mpige mwanawe. Kwa hiyo nasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ila alhaq. Akamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa yamesita pale, chuma ikateremka. Aya 28 nasema hii. Haya. Aya 28 tunasoma sasa. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين ومتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. معنى الآية يا أيها النبي هي من أين صيب يا من يزمك سبحانه وتعالى أمر إذنك يو كم أنبيا متمواك وأنبيا هي من أين نحن جوا نبقوك وقلتنا هنا لك سيما الله تعالى سيما mstaraka kwambieni nitakuacheni au nini, lakini maneno ya Allah nimepewa amri ni kuambieni. Kwa hiyo maneno lazima yanukuliwe kama ilivyo. Qul li azwajika, waambie wake zako. Qul li azwajika, waambie wake zako. In kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, ikiwa nyinyi mnataka maisha ya dunia, wazinataha na mapambo yake, fa basi taalaina, basi njoni umatiakunna, nitakupeni mataa ukitoka nyumba yani wasarihkunna sarahan jamila, na nikutakuacheni mwachano uliokuwa mzuri kabisa. Na hapa mwacho uliokuwa mzuri maanake Mwenyezi Mungu anasema kwamba nini, waache kwa salama, bila uhasama, bila ugomvi, bila chochote.
wape fursa na wao katizame maisha yao mengine. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaka, hata italaka iwe wepesi, haki yao na kuomba dunia, lakini sio kwa mtume kapewa kazi kubwa zaidi kuliko hicho mnachokitaka nyinyi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kajalia kwamba wanazinduliwa wake za mtume, kwamba ikiwa mnamkera ama kuacheni, na mkikataa kuachwa basi mkae kwa adabu zenu, msije mkamkera tena. Ana mengi anamsubiria kufanya, mengi katika taabu za maisha. Namna gani kusimamisha Uislamu na nyinyi mmefika mnataka nafaka ziada, mnataka mapesa ziada, mali mnataka ziada? La, Mwenyezi Mungu alhayati dunia, kama tunavyojua, inama alhayatu dunia ni laibun wa lahun wa zinatun wa tafakhur fi al-amwali wal awlad, bas mchezo, mapumbavu za kipumbavu, zina, mapambo na mchezo, bas hiyo ndio hayati dunia. Wama alhayatu dunia wama alhayatu ila nini mataa alghurur, bas ni starehe za nini, za udanganyifu. Na bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnashikilia mnaitaka dunia, wal akhiratu khairun, alhayatu akhirah nini khairun wa abqa, na yenye kubakia milele, muda mrefu sana kuishi akhira. Na taban wa inna alhayata al-akhirah la hiya nini, wa inna al-akhirata la hiya alhayawan, maisha ya hali ya juu kabisa. An inapokuja katika kauli yote, katika neno, yazidisha ukubwa haya hayawan, tahi atuyan inakuja sana, inapoongeza rahma arrahman, wingi wa rehma. Kwa hivyo hayawan ubora wa maisha wa hayati, sio hayawan wanyama, hayawan maisha yaliyokuwa bora kabisa. Kwa hivyo hapa tizama kauli hii inasema nini, kwamba nini, kulli azwajika, na kabla hapo azwaj mufrad, azwaji ni wengi, si wake, na azwaji wangapi, wawili au moja? Unapozungumza neno zawji, moja au wawili? Zawji moja, azwaji moja tu. Azwaji jam'i ya zawji, zawji moja, lakini anao mfano wake wa pili. Unafahamu? Kama unasema tawam, pacha, wawili pamoja, unasema tawam, tawaman, pamoja, maahu mithluhu, na anaye mfano wake, na zawji hivyo hivyo ni moja, lakini maahu mithluhu. Tasema min kulli shay'in khalaqna zawjain, katika kila jambo tumeumba nini, viwili viwili. Kwa hivyo fikra au lugha zetu sisi tulizoea, au kizungu unaposema a pair of shoes, unakusudia pair, hapa zawji ni zote mbili, au sio? Lakini kwa lugha ya Kiarabu la thamaniyata azwaj, au sio? Min adh-dhani ithnaini wa min al-ma'zi ithnaini, ngapi hapo? Ani, au sio? Kul adh-dhakraini ila akhir aya, alafu baadaye ni inakuja wa min al-ibil ithnaini wa min al-baqar ithnain, wangapi huko wana wengine? Kwa hivyo mko ni zawji ni moja, kwa hivyo lazima taje zawjain, wa kulli shay'in khalaqna zawjain. Kwa hivyo hapa azwaj ni wake za mtume safara wote, na hawa wake za mtume walikuwa ni tisa wakati aya hizo kushuka, watano katika wao walikuwa ni katika Quraysh. Wa mwanzo bibi Aisha mtoto wa Abubakar Siddiq, wa pili Hafsa mtoto wa Umar Khattab, wa tatu Ramla Umu Habiba mtoto wa Abu Sufyan, wa nne alikuwa Umu Salama, na wa tano Sauda binti Zam'a. Hawa ni katika Qurayshiyat hawa, ama wasikuwa Quraysh, anakuja mmoja wa Kiyahudi mtoto wa Huyay ibn Akhtab Safia, ambaye alimua baada ya vita vya Khaybar. Na kabla hapo kulikuwa na vita na Bani Mustaliq, wakatekwa Bani Mustaliq, na hapo sura ya Munafiquni imeshuka. Baada hapo iko mambo walipambana baina watu wa Madina na Makka, na Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Ubay ibn Salul
Sema maneno si mazuri juu ya Mtume sala salam, na kwa hivyo na haya, na kwa hivyo Mtume sala salam tuko nazungumza bali nini? Mke wa nani? Mke wa pili, sio? Wa kwanza Safia, wa pili Juwairia binti al-Harith. Al-Harith mkubwa bali Mustaliq. Baada kutekwa akakubali kuslimu na kuolewa. Kwa hiyo bali Mustaliq na moja Zainab binti Jahash al-Asadiyah kabila bani Asad, ambaye ndio sasa tutakuja baadaye mbele huko kwa masala ya Zaid ibn Haritha pamoja na mkewe bibi Zainab, na walafu kisha anakuja Maimuna, Maimuna binti al-Harith al-Hilaliyah huyu. Alafu hawa ni wanne, sio? Kwa hiyo wako wote ni tisa. Wake za Mtume wote tisa ameweka, na kaeleza maneno haya, na wote wakakubali kurudi katika kauli zao, wakachagua kama inavyokuja aya ya pili. Kaeleza isoma aya ya pili inshallah.